viko mikononi mwako, inanibidi sasa nikutumikie mwanzo na maisha. Inanibidi sasa, bado nasikia neema ya kinabii. Fungua Ayubu 9 mstari wa 10 tukamilishe ibada ya leo. Ayubu 9 mstari wa 10. Ayubu 9 lo shikaraba sabaraba mstari wa 10, neno la mwaka. Neno la mwaka, Mtanzania mahali popote unapotazama mwaka wetu wa maajabu yasiyo na hesabu, sio neno la kutungwa, ila limetoka kwa Bwana. Ayubu 9 mstari wa 10, maandiko yanasema hivi: atendaye mambo makuu yasiyotafutikana. Wow. So huu ni mwaka wa Mungu tenda. Sasa amen zinatoka ni za watu wawili. Amen manake na iwe hivyo. Sasa si mfungulia atende, sema amen. Atendaye mambo makuu yasiyotafutikana, na mambo ya ajabu yasiyo hesabika. Mambo ya ajabu yasiyo hesabika. Mwaka wa maajabu yasiyo na hesabu kwa jina la Yesu. Pokea mambo ya ajabu yasiyo hesabika. Yaani Mungu akakutendea itafika hatua inaisha Januari unasema nimesahau na shuhuda zingine, mpaka wale wanaoshuti waseme ah, wape nafasi wengine. Maajabu yasiyohesabika. Huu ndio upako aliokuwa nao Yesu. Anasema alifanya vitu vingi mpaka Biblia imeshindwa kuandika vingine. Mambo aliyoyafanya miaka mitatu yalikuwa mengi sana. Teknolojia wakati ule ilishindwa kuyaweka yote kwenye rekodi. Pokea neema ukashindwa kuweke mengine kwenye kumbukumbu, yani mpaka unakuja kukumbuka ah, na hili alifanya ni Bwana, hili alifanya ni Bwana, hili amefanya ni Bwana. Wakati Mungu anampiga Farao, alitaka mpaka Farao asikumbuke Mungu ameanzia wapi. Yaani alimtandika na akampa moyo mgumu. Acha adui yako anajifanya na moyo mgumu. Mungu ameanza kumtandika, usikate tamaa. Mungu aliyeipiga Misri kwa ajabu zake ndiye anaenda kupiga maadui mwaka huu. Kwa kujirudia rudia, kwa kuendelea endelea, kwa kutoacha acha, mpaka wamekomeshwa kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa huu mwaka Mungu atakupa neema ya kuanzisha vita fulani, hautaiacha mpaka imekwisha kwa jina la Yesu. Hautaiacha mpaka imekwisha kwa jina la Yesu. Pokea neema, neema ya kutozimika njiani, pokea neema hiyo. Vita, vita ya dhuluma ya familia mpaka imekwisha. Bwana hata kupa kutulia, utapata neema tu ya kuendelea mpaka imekwisha. Vita ya kujenga, alikiona kipepo fulani kwenye feri. Wewe ukiviona vipepo unafanyeje? Unatulia. Eli kwa sababu ni feri ninatulia. Lazima hapa sio kanisa, ni feri. Natulia. Binti yangu hakutulia. Mzenjeni ananihadishia anasema, yani watu wako ni waajabu. Alikaona kapepo kameanza kumnyonga mtoto kwenye feri. Wanasema tumuite mganga tumpigie simu. Akasema nani? Mganga ni nani? Mganga ni nani? Mganga ni nani? Yes!
akasema mleteni hapa mjue Yesu anaweza mlete hapa hakutulia naiona neema inakuja kwa mtu fulani hapa inakuja kwa jina la Yesu Kristo amen guess what akasema sijaiona neema ile akasema pepo na pepo naye yani ndio kauli ya kinabii utasema toka na watatoka utasema stop na watastop utasema hakuna na itakuwa hakuna pokea neema katika jina la Yesu Kristo la amen hallelujah unajua kizazi hiki kinahitaji ukorofi na ukorofi umeshafika nasema umeshafika kwenye moyo unataka ujue ukorofi ni nini ni ile imani yenye uhakika isiyo na mashaka ni ile imani ya Ibrahimu ile hakutulia Ibrahimu hata kama ajui anakokwenda Mungu amemwita akasema nitakwenda kusikojulikana Mungu anayejulikana kusikojulikana Mungu anayejulikana akaenda akatoka akaenda hakutulia usitulie nenda na Bwana mwaka unaenda na Bwana usitulie kwa jina la Yesu Kristo la haki amen tunapomaliza homecoming hii unalo neno unataka uvuke mwaka huu liko neno kwamba anatenda mambo makuu kama alivyoambia na tuvuke mpaka ngamo na wewe amekwambia atatenda jambo sio mimi amesema yeye sio mimi ni yeye asiye na mwisho ambaye akuumba ameumba kila kitu ni yeye Elohim El Shaddai Shalom Elkana Elkipo ni yeye amesema ni yeye haleluya Utajuaje unafanikiwa mwaka huu? Utajuaje? Ni rahisi sana. Tumeshaiona nuru ya neno. Na imeshangaa giza la mwaka huu halitaweza. Giza la mwaka huu halitaweza kwa jina la Yesu. Halitaweza! Hallelujah! Hallelujah! Oh yes. Wakati mwingine ukitazama vitu unaona giza huoni mwelekeo. Hata kama kuna eneo huoni mwelekeo Mungu atenda kutenda utauona. Yes. Yaani sikwambii mimi amesema mwenyewe. Leo akaniambia mwanangu nenda kwa wapi ili neno. Kwamba mimi natenda mambo yasiyotafutikana. Natenda mambo ambayo hata watafiti watashindwa kujua ila wataona matokeo. Ndio. Nasema wataona matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Majabu yasiyohesabika. Sehemu ya majabu ni sehemu ya neema ya Mungu manake wewe ni dhaifu ila anatimiliza neema yake katika udhaifu wako. Ni sehemu ambayo utanyekea na kujua ya kwamba yanayokushinda hayamshindi yeye. Yanayokutatiza yeye ndiye anafurahi. Yuko mbinguni anacheka. Anacheka, anawacheka maadui zako. Anajua nini atawafanyia. Umenielewa ninachokisema? Nataka ufike sehemu ambayo umeliamini neno hili mpaka limekuwa sehemu ya maisha yako yote mwaka huu. Liwe sehemu ya maisha yako yote mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya, sema haleluya. Rapo shika rapo sawa. Rushikerebo ramachava. Maagizo ambayo Mungu amenipa kwamba mwaka huu tutasimama na agano sawa na Zaburi 119 mstari wa 4 mpaka wa 5. Sitasoma haya maandiko yaandike tu kwa sababu muda umeenda. Kwa maajabu kitabu yaone lazima ukae kimaagano. Manake ulichokubaliana na Mungu usigeuke tena. Kishike kama sheria. Unajua mtu aliyekaa na neno la Mungu kimaagano anakaa nalo kisheria.
Ndio maana Zaburi 119:18 nasema uyafumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Kuna maajabu yanayotoka katika sheria ya Mungu. Unapolichukulia neno la Mungu kama sheria, utalichukulia kwa namna ya uaminifu sana. Utajua aliyekuita kufanya kitu fulani au aliyekuita kukusaidia kitu fulani ni mwaminifu atafanya. Kwa huta ogopa wito kwa sababu ya mawimbi. Zaidi sana utatiwa nguvu kwa imani. Hata kama aonekani kwa macho, unajua atakufanyia kitu utakachokiona kwa macho. Sema haleluya. Pokea neema ya kutiisha mashaka na hofu zinazopingana na imani yako. Kumbuka imani yako ni sheria, sawasawa na Warumi 3:27. Ile sheria ya imani. Na unapopalechi na Mungu kisheria, manake unakuwa mtu wa kupewa haki. Kumbuka lengo la sheria hata katika serikali zetu za mwilini ni kuachilia huyu apate haki, huyu akose. Huyu anapata hatia, huyu anapata nini? Haki. Pokea neema ya kuwa na haki ya maajabu kuja kwako. Wewe utakayejiwekea ulazima wa kufanya alichokuambia Mungu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na agizo la pili ni kuhubiri kiajabu. Kuhubiri kiajabu. Baada ya kushika maagano, manake lazima tumhubiri Yesu kiajabu. Kuhubiri kiajabu. Kuhubiri kiajabu manake mtu asiandae kongamano kilaisi. Mtu asiende kushuhudia kilaisi. Hakikisha roho ya Bwana juu yake. Kwa hata kama umemkuta mgonjwa nyumbani, unasema kwetu kuna neema ya uponyaji. Akisema mimi nataka nione, usingojee nabii, mwambie kwa jina la Yesu naweka mkono, maana imeandikwa mtaweka mkono juu ya wagonjwa, pokea afya. Amen. Sijui umenielewa. Amen. Kiasi kwamba watu wasimtukuze nabii, bali wamtukuze Mungu wako. Amen. Ya kwamba kumbe hao wanafanana. Yesu amezaliwa kwa yule na kwa yule na kwa yule na kwa yule. Yesu ametia uwezo kwa yule na kwa yule na kwa yule. Na ndivyo ilivyo, wote waliompokea amewapa uwezo. Pokea neema ya kujua mwaka huu kuna uwezo utatembea nao. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuhubiri kiajabu. Warumi 15:19 sasa. Warumi 15:19. Maandiko yanasemaje? Warumi 15. Warumi 15 mstari wa 19. Maandiko yanasema kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka ililiko, nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa uchamilifu. Kwa nguvu za ishara na maajabu. Kwa utimilifu wa injili unakamilika na ishara na maajabu. Usiseme tu nitahubiri neno. Watu wanataka wakione wanachokisikia. Kile unachokisema Mungu anaweza, waone uwezo wake. So huu ni mwaka wa kuhubiri injili kwa uwezo, kwa matendo, ili ibaki hukumu kwao. Yesu alisema msipoamini maneno yangu, yaaminini matendo yangu. Pokea neema hiyo na iko tayari kwako kwa jina la Yesu. Agizo lingine ni kutoa kiajabu. Kutoa kiajabu ni kwa namna ambayo hauchoi kama Mungu nampa niombaomba. Ombaomba unampa krikichi. Yaani hata ikivingirika unamwambia yeye utaokotaga. Hiyo utaokota. Sasa huu ni mwaka ambao nilikuwa nawakumbusha kanisa la mwanzo lilitoa. Sema kutoa kiajabu. Uwezo kaona Mungu anatenda kimaajabu kama haupandi mbegu ya maajabu. Kila kitu kinazaa kwa jinsi yake. Kama umepanda haba, utavuna haba. Kuhakikisha angalia unapanda kitu gani mwaka huu. Unataka uvune maajabu, lazima uyapande. Maana Mungu adhiakiwi, apandacho mtu ndicho anachokivuna. Sijui umeelewa ninachokisema. Kwa mfano, Dokas alikuwa anatoa kiajabu sana kulisaidia kanisa, wajani, nini. Ilifika hatua Mungu akamfanyia maajabu. Watu wamelia,
Mungu akaguswa. Walilia. Kisoma hili Matendo 9, walilia. Mungu akawa ameguswa. Kaambia Petro, amna huyo mtu arudi bwana. Petro akaingia ulofani, akaenda kumfufua Dokas. Kwa nini Dokas alifufuka? Kwa sababu alikuwa anatoa kiajabu. Kuna watu hapa tukifa, tukifa hata nilie kinyakiusi haufufuki. Kwa sababu ya sadaka unazotoa haufufuki. Kuna watu hata kama sio kifo, yani ndoa ikifa, matoleo unayotoaga yale ndoa ikifa, nabii hata akuombea kutemee mate mangapi, 1, 2, 3, hey, alininyeshea leo usoni. Mungu atakuwa ametenda, atendi. Angalia unapanda mbegu ya aina gani. Mungu ni Mungu wa mahusiano. Ukimgusa naye anakugusa. Ibrahimu alifanya kiajabu, naye akamwambia sasa watoto wote maarufu, wote maarufu vizazi na vizazi wataitwa watoto wa Ibrahimu. Kwa kuwa umenitolea Isaka, na mimi nakupa uzao wote wa mbinguni. Ibrahimu sasa hivi mbinguni ni mkubwa sana. Mashujaa wote wa imani, yeye ndio baba wa imani. Kwa kuwa alitoa kiajabu. Ah, kuna mtu aingii, alitoa kiajabu. Sema haleluya. Huu ni mwaka wa kutoa kiajabu. Pokea hilo agizo, hata kama unasikia unyimi unyimi, haujazoea ukarimu karimu.